tulivekwa ndani wakati hiyo mpaka Matiba akapata stroke huko ndani. Rubia vile vile akapata majeraha huko ndani ya detention. Karibu sauti yake. Sio? Wakati huo huyo bwana Gacheta alikuwa dio ya bwana Nyayo. Si alikuwa dio ya Nyayo? Alikuwa dio ya Nyayo. Wakati tulikuwa tunapigana na Matiba na Rubia na wale wengine. Kwa mimi nimekuwa pamoja na Wakikuyu tangu zamani. Isitoshe, ulipokuwa tumegawanyika katika upinzani, nani achukue? Nyachae nataka, Saitoti nataka, Wamalo nataka, Kalonzo nataka, Mudeweri nataka. Mimi ndo nilisema Kibaki tosha. Kama nilikuwa mimi sitaki wa Kikuyu, sikujua Kibaki ni Mkikuyu. Sikujua? Sinijua? Lakini nilisema Mkikuyu ni Mkenya. Anaweza kuongoza kama watu wengine. Sio? Kwa hivyo hii jamaa ambaye anasema ati Raila ni adui wetu, adui, mimi nilifanya kitu gani? Fanya kile mkono nimefanya. Tuvene vile vile isitoshe. Mimi niko hapa na Adhoni. Adhoni. Adhoniwa. Mtoto yangu junior bibi yake ametoka hapa hapa Kandara. So, na mimi niko na wajukuu wawili hapo. Fidel vile vile bibi yake alikuwa anatoka huko upande ya Kiambu. Kwa hivyo nikikuja hapa mimi nakuja kwa Adhoni. Si mimi Adhoniwa.